Tathmini yako kwa ujumla, Bandari ilistahili kupoteza? Nadhani karibia. Asante. Nadhani hatujajutia hata kidogo. Imekuwa finali nzuri, imekuwa experience nzuri kwa vijana wangu. Tunaenda nyumbani tukiwa na vichwa juu kwa sababu timu yote kati ya Sharks na Bandari ilikuwa na uwezo wa kushinda. Ukiangalia on paper ama hata katika performance, Kariobangi hawajafungwa nyumbani kwenye ligi kuu, sisi hatujafungwa. Na nadhani wanatumia vijana chipukizi, tutatumia vijana chipukizi. So nadhani imekuwa ni fair results. Tuna congratulate Kariobangi Sharks. Tunajipanga, hii hatuwezi kuweka kichwa chini ili lazima safari iendelee. Unaposema kujipanga na safari iendelee, kuna mashabiki wamesafiri, wameufuatilia mpira wakiwa hapa kutoka Mombasa. Mumekuwa wageni mashindano haya na mmefika finali. Hii imekufunza nini? Anasema kwangu mimi kama kocha pia ndio nimejikuta katika situation kama hii. Nawapongeza mashabiki ambao wamefika hapa kutokea Mombasa na pia ningewahimiza kwa sababu hii crowd ambayo nimeiona hapa sijawahi kuona kule Mombasa. Na ingekuwa vizuri wangekuwa pia wanakuja kule. Nawahimiza kwamba wakuwa wanakuja pia mechi zetu za ligi kule nyumbani ili hii team tufikishe mahali tunaenda. Kila laheri mechi za nyumbani za ligi. Asante. Benard Mwalala anasema